Kiria mwagana akisimama hapa na gavana akisimama hapa, nilikuwa nafikiria wataeleza watu wa Tharaka ile pesa ambao wanakatwa ya kujenga manyumba, hiyo manyumba mapesa wanajengewa wapi? Nilikuwa nafikiria watasema iko nyumba hapa Siambiu, yeye Murungara ni mfanya biashara hapa Siambiu. Nilikuwa nafikiria wanasema iko nyumba ingine iko hapa Dangani. Let me tell you and speak loudly and clearly. The housing levy, hii tax ambayo imwekelewa watu wetu, watu wa Tharaka wakiwa pale ndani, hii ni tax ya kuhujumu na kudhulumu watu wetu. Ukweli ya nini? Na gharama ya maisha imekuwa juu, na imekuwa juu mpaka hapa Tharaka. Ama hapa gharama sio juu? Iko juu. Mnasikia umefinywa? Mefinywa. Sasa bwana, nyinyi ambao mkutuambia ati sisi ati yule ametuoa na anatufinya, wote tuvumilie tu tuvinye kwa sababu tumeolewa, tutarudi nyumbani. Hapa mnasema nini nyinyi? Amino mwanasiasa wakaona kwenda kwae ngo huo wae bisi wakati usiye. Ndio inatoka pande ya Tharaka Nithi. It is possible to have a collaborative program ya kuuza dengu tukiwa tuna bargaining power kwa sababu ya numbers. We can bring our efforts together na tuweke mutambe ya kuchapisha dengu na kupackage in a commercial level, upate dengu zetu zinatembea pamoja tukiwa na numbers hapa. Asali the same na vitu vingine mingi. That is why tunasema wale wanaongea mambo ya governorship kwa sababu saa hii sisi na wale wako tumeshindwa kufanya kwa sababu ya shida zetu huko nyuma. Na zile shida si atikubwa sana, ni kwa sababu Kitui huwa naamuka wakilegea Bondo, na sisi huwa tunaamuka saa ingine tunaelekea Kiambu, na saa hii tuko Sugoi. Wakati wa kuongea na pale iko shida, tunaingiza vitu vingine pale. Na ndio sababu mesema wa 2027, unaona ni kama ule mzee wa pande ile ya lake kama hata simama. Si mmesema namna hiyo? Yule mzee wetu yule tinga. Si mlisema alikuwa ni king hapa saa ingine kupitia kwa Kalonzo? Mukasema saa hii unaona ni kama kujagara bile kuna kaa, hata kama kiwa hajasema naenda AU. Ukua mkubwa AU huko. Si ni kweli? Sasa mukasema Kalonzo anatosha. Mimi sikatai. Lakini my friends, wakati unatongoza bibi ya wenyewe, haikuwa the same style kama kutongoza msichana fresh. Inakuwa na tofauti zake. The people of Tharaka Nithi already have an engagement somewhere. Wameandikiana, pete imewekwa, na simsemi kwamba hawezi toka, wanaweza. Lakini lazima mjue style ya kuongelesha. But for now we have a commitment, we have engagement. Unaona kitonga Murugara kule akiambua turn right huwa anaruka hata kabla ya kutana. Kwa sababu ya commitment. That is why mwanakia unaona watu wa Tharaka what? Wakiamuka asubuhi saa nyingine kama mnaelekea pande ile wanakelea pande nyingine, lakini kura wanapiga kwenu hapa hapa. Lakini kule juu wanatembea na sisi. Tunasema it is possible. But that is our conversation which is consultative. Tuongee vizuri pamoja, tujue huyu bibi ambaye already ameenda, kwa sababu bado yuko viable, bado anaweza zaa. Tutamtoa kwa ile jamaa namna gani? Lakini sikuja kuamka tukikuta anasema toka twende. Na kukuta twende wapi? Na sijawahi kujua unalala namna gani, kama uko na kitanda ama huna. Mimi nataka kujua kwamba pahali nitatoka niko na pahali ya kwenda mzuri. For now we are very comfortable in Kenya Kwanza. Lakini mkitaka tutoke, put your proposal on the table, we shall listen to you. Na masikio mbili na macho ngapi? Kazi ni kwa okeo. Kwanza nikikuja kule sasa ndo niangalia vizuri, unaanza hapo. Siku ni barovishanga kwa sababu hapa tukiwa na Murugara tumeshikana, tumeshika vizuri. Asanteni sana na Mungu awabariki. First of all, champions wa hapa Tharaka Ward. They did kila bani. This is here in Tharaka Ward. Na sasa nataka kuleta kikundi ambacho tutafanya kwa Nasikia pia Senator wa Tharaka Nithi amefika. Na wewe atatufanya tafadhali.